jina naitwa Simon Ndongo Kinyanjui. Mimi ni dereva wa matatu. Mimi huenda na 2NK. Mimi ndio baba ya watoto watano. Ningetaka kuambia kila mtu mwenye atafikiwa na hii ujumbe, sikuwa na expect watoto watano, lakini imekuja tu hivyo kighafla, lakini imekuwa tu baraka. Mimi kenye ningetaka kusema, well wishes the county government ya Nakuru, Ruto president wetu, hata kama atafikiwa na hii ujumbe, ningetaka tu kuwaomba kazi, at least kazi iko well paying, ndo at least niweze kulea watoto. Kaa ni place mi uishi nyumba single, cause nikuwa na mtoto mmoja, sasa niko na watoto sita. Sasa na hii uchumi, nyumba singu yenyewe haiwezi beba watoto wote. Sasa mimi ningeomba nipewe kazi, a well paying job, alafu hata ikiwezekana nipewe tu place naweza lelea hao watoto, cause ni baraka. Nashukuru Mungu sana, cause nimefurahia sana, cause si kitu ya kawaida. Ni wengi wanaomba watoto mchana usiku, wengine wanaenda kwa waganga, wengine wanaiba. Lakini mimi nimepewa tu bure watoto watano. Mimi nashukuru tu Mungu. Hali yao nilikuwa nimewaona wako tu sawa hadi mama yao. Sasa as time goes by watakuwa tu sawa na tutaenda nao home. Kuna MP wetu Irene Njoki. At least ameonyesha roho ya utu, kwa kuna mtu mwingine amefanya kitendo kama hiyo. Amejiwakilisha, ametuma watu wake. Na tunashukuru sana. Mimi naitwa Rusi Kinyanjui. Huyu kijana ni first born yangu na ninashukuru sana juu Mungu amembariki. Sijawahi ona hivyo tena, naona kwa TV, but leo ni kwangu nyumbani. But nawaomba sana kutusaidia. Mtu yote atasikia hii neno, atusaidie na Mungu atambariki. Nashukuru sana Irene Njoki. Nimeona kitu yenye amefanya ya ajabu. Juu nimepokea vitu mingi sana ya watoto na ninashukuru Mungu sana. Mungu ambariki. Na ninaomba hata Ruto penye yako akisikia atutendee mema. Juu hata huyu kijana anaishi tu nyumba ya singo, na hata juzi alikuwa ameambiwa atafungiwa nyumba. Mpaka nikasikia huruma, nikashindwa venye nitamfanyia. But Mungu awasaidie, mtusaidie tu kwa upendo yenu. Majina yangu ni Mary Mudheu. Mimi huyu msichana ni mimi nimemlea, hana wazazi wake lil, lakini mimi tumemlea na aniko yake. Sasa mimi ni kama anti tutoto, mimi ni kama shosi yao. Kwa hivyo nashukuru Mungu ni kwa sababu ya hii nafasi ambayo ametupea na akatupea watoto hii 2023. Tunafurahia Mungu na tunaomba Mungu aendelee kusaidia hawa watoto waendelee kukua, na tunaomba msaada mkubwa. Ni kwa sababu ambavyo tumelea huyu mama yake bila wazazi, hiyo ni mzigo, ni mzigo mzito sana, na hata kuwasomesha. Kwa hivyo wakati tungepata watu watashikilia watoto wakikua wasome vizuri, ni kwa sababu kama mtu amelelewa bila mzazi, sasa huyu alikuwa anatarajia mtoto mmoja baba yao, na sasa amepata watano once. Kwa hivyo anahitaji msaada mkubwa. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Collins. Mimi ni manager katika ofisi ya mbunge wa Bahati Irene Njoki, na yeye ndio ametutuma siku ya leo tuweze kuja kutembelea ndugu yetu hapa Ndongo, kwa sababu leo amefanya tumekuwa proud. Sio jambo la kawaida, yetu ni kuja kumu encourage na tumtie nguvu, ndiposa wengine pia waweze kukuja, waweze kumtembelea pamoja na bibi yake. Na nashukuru sana mama ya kijana pamoja na mama ya msichana. Jambo ambalo ametuonesha siku ya leo sio ya kawaida, inamaanisha kupata watoto ni baraka ya Mwenyezi Mungu. Na sisi kama viongozi na pia wafanyakazi katika ofisi ya mheshimiwa, tumekuja kuleta vitu ambayo mheshimiwa ametutuma pamoja na wenzangu hapa ambao ni wafanyakazi katika hiyo ofisi. Mheshimiwa ametutuma na bidhaa mbalimbali,
na najua familia ime appreciate. Na pia nishukuru hospitali hii on behalf of Mheshimiwa Irene. Baraka zake ziende pia governor wetu ambaye kazi inafanyika hapa ni mzuri. Kupata watoto hao wote na wametoka wakiwa vizuri, na tunatarajia hao ndio leaders wa kesho. Hata nimeomba babake aweze kuita mmoja rais wetu Ruto, naye asikose kuita mmoja Irene Njoki, mrembo na kazi. Pia nimejua watu wengine nimeona wakiongea katika mtandao, especially Facebook, na wengine wameongea katika WhatsApp wakisema Ndongo ni shujaa. Na Ndongo mimi naona hilo hukutarajia. Maybe mbeleni wengine walitarajia mmoja, wengine akatarajia watoto wawili. Hiyo siku najua ulitia bidii. Naomba wasaidizi wengine waweze kujitokeza vile yeye mwenyewe amesema. Ukiangalia ni kijana barubaru. Kando na kupata hawa watoto, kuna vitu ambayo ameomba serikali kupitia viongozi wetu waweze kumsaidia. Na tukirudi pale nyumbani Bahati, najua watu wengi wanasema jambo hili si la kawaida. Wengine wanasema ati haijakuwa ikifanyika katika eneo hii kwa maenzi ambayo ilipita. Lakini Ndongo ametuonesha hapa kukula miogo na mambo mengine inasaidia. So nataka niwaombe pia vijana ambao wako huko, wakati unapata mambo kama hii, ita viongozi, ita watu wa dini, tuweze kusaidiana na tupeleke jamii hii mbele. Ndongo wako hapa, na vile mimi namwangalia hivi naona hata anaweza leta zingine. Ni bidii yetu. Kubali wakati Mwenyezi Mungu ametupea nafasi na ametubariki, tuelewe mambo inaende kigeuka. Enzi zile ambazo watu walikuwa wakiona vitu kama hivi wanasema oh, si jambo la kawaida, kwingine hata wanafanya tambiko, hii ni Mwenyezi Mungu ametubariki. Na Mwenyezi Mungu akikupea baraka kama hii, kazi kwako sasa wewe ni kulea na kuleta hawa wakuwe viongozi wa kesho. So tukubali ambayo baraka ambayo Mwenyezi Mungu ametupa. Thank you very much.